hapa Nairobi vile nimesema kuanzia tarehe moja mwezi ujao kwa wiki kama tatu inayokuja vijana 1,020 watakuwa katika hii mpango. Baadaye tutaongeza vijana 10,000 katika sehemu zingine ambazo haziko katika mito hapa Nairobi. Na vijana wengine zaidi ya 1,160 katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Miji yale makubwa, mji wa Kisumu, mji wa Mombasa, mji wa Nakuru, mji wa Eldoret, ndio itafuatia katika hii mpango. Alafu itafuata zile kaunti zote kufikia pale Disemba. Ili tuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata nafasi ya mapato na pia wachangie katika kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya mambo ya mazingira. Hii Nairobi River, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka hii Nairobi River ndani ya mwaka moja iwe imebadilika. Eh? Com Green mnasemaje? Inawezekana. Unasema inawezekana? Inawezekana. Naona tayari mko na experience. Yeah. Mume jaribu na mumefanya sehemu kiasi. Kwa hivyo tutapanga hii Nairobi River kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage. Na wale vijana watakuwa watajumuishwa katika hii mpango sio vijana kutoka mahali ngine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa. Ni jirani mtu ya hapa ndio watajumuishwa katika hii mpango. Alafu tutaongeza vijana wengine. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kufika hapa leo kuambia vijana wa Nairobi wako na nafasi ya kuchangia katika kuboresha mazingira yetu kwa minajili ya mji wetu wa Nairobi, wakazi wa Nairobi na watoto wetu wa hapa Nairobi waweze kuishi katika mazingira ya sawa sawa.